Habari za wakati huu ndugu watazamaji, na furaha kubwa kabisa kuwakaribisha kwenye kipindi chetu kipya kabisa kinachoejea kupitia TBC 2. Kipindi hichi kinatayarishwa na kuletwa kwenu na shirika lisilokuwa la kiserikali liitwalo Faru Arts and Sports Development Organization, yani FASDO. Na kipindi hichi kinaitwa FASDO Series. Kipindi hiki kinaongelea mambo mbalimbali kuhusu vijana, lakini lengo lake kubwa ni kuvumbua na kukuza vipaji. Pamoja na yote, lakini kipindi hichi pia kitakuwa kinatoa elimu na burudani. Kuletea kipindi hichi leo ni mimi Teddy Van Chandler Bora, ambaye ni mkurugenzi wa FASDO. Karibuni sana. Lakini awali ya yote ni nitambulishe shirika hili. Faru Arts and Sports Development Organization ni shirika lisilo la kiserikali lenye makao yake makuu Tandika, Magorofani, mtaa wa Kipungo, nyumba namba 6A, na lilisajiliwa mwaka 2009 chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, na kupata namba usajili 00 NGO mkato 00003444, na lilizinduliwa rasmi mwaka 2010 na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Temeke kipindi hicho Bi Chikugalawa, na seneta kutoka jimbo la Oregon nchini Marekani Jackie Winter. Tulianza kwa kutumia madarasa ya shule. Tunawashukuru sana shule ya Babatini kwa kuweza kutupa madarasa yao kuyatumia kwenye shughuli zetu. Kibadae tulifanya shughuli zetu kwenye tenti mpaka tulipokuja kupata mfadhili wa kutulipia nyumba kama ofisi, tukahamisha shughuli zetu kule. Ambapo mpaka leo sasa hivi tuna ofisi zetu, tunaendelea na shughuli zetu. Shirika hili lina dira kubwa kabisa ya kujenga jamii iweze kutumia fursa zilizopo ili kujikomboa kutoka kwenye maradhi, umaskini na ujinga. Lakini dhamira yake kubwa ni kuboresha maisha ya jamii, na hasa vijana waliokata tamaa katika maisha ya kawaida. Lakini shirika hili pia lina shabaha mbalimbali, ikiwemo kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Tunapambana na HIV, tunapambana na umaskini, tunapambana na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Tunashirikiana pia na asasi zingine zenye malengo kama yetu. Lakini kubwa kabisa, tunavumbua, tunasimamia na kukuza vipaji kwa vijana katika sanaa na michezo. Kwa nini tumelianzisha shirika hili? Baada ya kufanya utafiti, tumegundua kwamba vijana wengi hawana ajira kutokana na kukosa elimu ya kutosha kupambana katika soko la ajira. Lakini katika utafiti wetu tumegundua vijana hao pamoja na kukosa ajira, lakini wana vipaji vikubwa sana kwenye sanaa na michezo. Na kama vinasimamiwa vipaji hivi, basi vijana wanaweza wakajikomboa kutoka kwenye umaskini kupitia vipaji vyao. Na ndio maana tumeanzisha shirika hili ili kuweza kusaidia vijana. Ili kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu kikamilifu, shirika hili limejipanga, lina uongozi, lina mwenyekiti, lina katibu, lina mwekazina, lina mwekazina msaidizi, lina mkurugenzi mtendaji, lina mtu yeye anashughulikia mambo ya media, kuna mwakilishi Tanzania hapa nchini na tuna mwakilishi nje ya nchi, lakini pia tuna mwangalizi ofisi. Pamoja na wote hao, tuna timu ya wapiga picha ambao ndio wanafanya shughuli zote za picha za shirika hili. Katika kuhakikisha tunawasaidia vijana kwenye vipaji, tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali. Kwanza kabisa, tumetoa mafunzo ya upigaji picha. Vijana zaidi ya 40 walinufaika na mradi huu. Pili, tumeweza kutoa
mafunzo ya elimu ya kompyuta na lugha ya Kiingereza. Mafunzo haya yalitolewa na walimu wa kujitolea kutoka nchini Uingereza, Ubelgiji na Marekani, waliokuja kutembelea kituo chetu kushuhudia shughuli tunazozifanya. Lakini kwa sababu kupambana na HIV ni shabaha ya shirika letu, tumeweza kupambana na HIV kwa kutumia filamu. Filamu hii tuliitengeneza kwa kupitia wasanii ambao walikuwa wanafanya mazoezi kwenye kituo chetu, ambao walikuwa wanapatiwa mafunzo ya uigizaji, ndio walishiriki kwenye filamu hii. Filamu hii ambayo ilitoa mafunzo juu ya maambukizi ya HIV. Filamu hii ilikuwa inaitwa Zinduka, ambayo inapatikana kwenye mitandao mbalimbali kama YouTube. Lakini pia mashirika yanayoshughulikia mambo ya HIV walipata kopi kwa ajili ya kufanyia kazi zao. Lakini sisi wa Afrika hatuwawezi wenzetu wazungu kwa mpira, kwa sababu wale wenzetu wanaanza kuandaa toka mapema. Sisi mwanangu vipaji tunavyo, sema sisi uwezeshaji au vikuza vipaji vyetu hakuna. Tunakuelewa na kwa sababu ngozi nyeupe. Tazama jamani. Wakati sio kukaa na kuongelea habari za mpira jamani. Inapaswa tukae tuongelee swala zima la ukimwi. Tuelezane, tukumbushane. Hii itatusaidia ya kupambana na janga hili. Ni lazima sote pia tujue janga hili ni hatari kwa sisi vijana. Hebu angalia, hata takwimu zenyewe zinaonyesha kuwa vijana wanaokufa kwa maambukizo ni wengi kupita maelezo. Mbona? Sasa tukae kama sisi vijana, tukae kwa pamoja, tujikwamue ni jinsi gani ya kujikomboa katika mazingira yetu tunayoishi. Na tusipoangalia, taifa litakosa nguvu kazi, watabaki wazee tu basi katika taifa letu. Kushughulikia watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi pia ni shabaha yetu, na tumeweza pia kufanya filamu ambayo ilitoa elimu juu ya haki za mtoto. Filamu hii ambayo ilikuwa inaitwa Dhuluma imeweza kuonekana kwenye mitandao mbalimbali ikiwepo YouTube, lakini mashirika yanayoshughulikia watoto waliitumia filamu hii kwenye kazi zao. Sitaki kumwona kidogo cha mtu kinakaa kwenye makochi. Umeelewa? Atoka. Nimesema toka. Hilo sio unalozungumza. Haliwezekani kabisa. Huko nyumbani kwao hapa kuna wafukuzi kama mbwa. Na wewe tangu umeingia huko ndani kila siku kelele maneno yasiyoisha. Hii hali itaendelea mpaka lini? Ukiendelea hivi na hakikisha unaondoka huko ndani. Nikuulize, ipo ni nani katika hii nyumba? Unataka kutambua mimi ni nani katika hii nyumba? Mimi ndio msimamizi wa hii nyumba. Na vitu vyote vilivyomo, wewe ni kama mtoto tu. Huna mamlaka kuniambia mimi kitu chochote. Ninachokitaka mimi ndio utakachokifanya wewe. Umenielewa? Ukiendelea tena, narudia. Unaondoka. Sio wewe peke yako sasa hivi. Hadi hao vinyago vyako. Toka. Nie, hii nyumba ni ya mama yetu. Katuachia ulisi. Tumeweza kutoa mipira pia kwa timu za vijana 20. Mipira hii tulisaidiwa na kampuni ya Nike kutoka Marekani. Yote ni katika kujaribu kunyanyua vipaji vya vijana. Lakini hatukuishia hapo. Tuliweza kutoa mafunzo ya mpira wa miguu. Mafunzo yalitolewa na walimu wa kujitolea kwenye taaluma kabisa ya mambo ya mpira wa miguu. Na pia tuliweza kutoa vifaa vya michezo kwa vijana hao 107, ikiwemo jezi, bukta, soksi na viatu. Tumeweza pia kutoa semina kwa walimu wakuu na walimu wa michezo na sanaa kwa shule 4 wilaya ya Temeke. Ni shule ya msingi Kibasila, Changombe, Mabatili na shule ya Tandika. Tunatarajia mashindano yataanza kuanzia shuleni, ambapo kutakuwa na mashindano ya darasa kwa darasa, na kutoka kila shule idadi kadhaa wanafunzi bora kwa kila nyanja ya michezo na sanaa. Kwa mashindano ya mwaka huu, ujumbe wetu utalenga katika mambo yafuatayo: moja, kuhamasisha michezo na sanaa mashuleni kwa maendeleo ya kitaaluma; mbili, kupiga vita ajira kwa watoto. Hizi ndio zitakuwa timu za mashindano yetu.
tatu kutoa elimu juu ya maambukizi ya ukimwi na namna ya kuepuka maambukizi haya. Ndio maana tulianza kwa kutoa tuwaita moja kwa moja walimu wa sanaa na michezo. Tuliwaita kwanza walimu wakuu wa shule kwamba tukubaliane nao. Na baada ya wao kufanya tulifanya nao makubaliano. Kwa hiyo naamini kwa sababu wana taarifa hizi hiyo tutaweza kana. Pamoja na kutoa semina kwa walimu wao pia tuliweza kutoa kompyuta moja kwa kila shule. Lakini tuendelea tena kusaidia jamii kwa kutoa mafunzo ya kutengeneza sabuni kwa kutumia mafuta ya mbono na batiki kwa kina mama zaidi ya 26. The women's group displayed their lovely batiks, which they made, as well as the process of making liquid soap. Kufuatia maendeleo yao kina mama hao kama sita wanaendelea kufanya shughuli hizi kama njia ya kujipatia kipato. Lakini pia tumeweza kutoa mafunzo ya muziki kwa vijana zaidi ya 40. Sita kati yao tuliweza kuwapeleka studio kurekodi nyimbo zao, na pia tuliwatengenezea video za nyimbo zao ambazo zimechezwa kwenye vituo vya televisheni mbalimbali. Watano kati yao wanaendelea na shughuli za muziki kama njia ya kujipatia kipato. Ancient Mahu, sing you ready with your astonishing beauty. Ooh, you could have make a really thing, the ordinary thing, the supernatural thing. And now, you are rather than demon, rather than Easter. I love you just the way you are. Lakini pia, tumeweza kutoa mafunzo ya ngoma za asili kwa vijana zaidi ya 60. Katika mafunzo haya vijana waliweza kuanzisha vikundi viwili vya ngoma za asili, na kikundi kimoja tulikinunulia vifaa ili waweze kufanya kazi zao. Na tunashukuru FASDO kwamba vikundi viwili bado vinaendelea ya ngoma za asili kama njia ya kujipatia kipato. Katika kuhakikisha tunawanyanyua vijana kwenye vipaji, mwaka 2015 tulianzisha mashindano yanaitwa Na Mimi Nipo. Haya ni mashindano ya vipaji yalishirikisha vijana Tanzania nzima. Mashindano haya yaliendeshwa kwa njia ya mtandao, ambapo vijana walikuwa wanatuma kazi zao kupitia mitandao yetu na majaji wanazipitia. Na vijana walioingia kwenye raundi ya pili waliweza kupata nafasi ya kukaa kambini na kupata mafunzo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kutumia vipaji vyao. Licha ya malengo ya mashindano haya kuonyesha vijana kupewa nafasi ya kuonyesha vipaji, lakini pia vijana walipata zawadi ya pesa taslimu ambazo ziliweza kuwasaidia katika kununua vifaa kwa ajili ya shughuli zao. Mashindano haya yalikuwa na vipengele vitatu, yani uchoraji, uchongaji na ubunifu wa kisayansi. Lakini mwaka huo 2015 tuliweza kuanzisha mashindano mengine yaitwa Bongo Style. Bongo Style mashindano haya ambayo yalikuwa na vipengele viwili, yani ubunifu wa mavazi na upigaji picha, yaliendeshwa pia kwa njia ya mtandao
na vijana nchi nzima walishiriki, ambapo walikuwa wanatuma kazi kwenye mitandao yetu ya kijamii, majaji wana yapitia matokeo yao, washindi ambao wanaingia kwenye raundi ya pili ambao ni 10 kila kipengele waliweza kukaa kambini na wakapatiwa mafunzo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kutumia vipaji vyao. Licha ya vijana kupata nafasi ya kuonesha vipaji vyao, lakini pia walipata fedha taslimu shilingi milioni moja kila mshindi kutoka kila kipengele. Number one, and the People's Choice Awards for tonight goes to Buriku Winfrida Towa. The People's Choice Award for the photography goes to Rashid S. So, photography category, the winner is Daniel Siricala. Lakini kwa mwaka huo vijana pia walinufaika na walipata nafasi ya kwenda nchini Ubelgiji kuonyesha kazi zao. Zawadi ilitolewa na watu wa Film Festival kutoka nchini Belgium ambao walifutiwa na shindano hili. Lakini shindano hili tena limefanyika mwaka 2017 kwa mara ya pili. Mtindo wake ulikuwa huo huo, vijana wanatuma kazi zao kwenye mtandao, washindi wanapelekwa kempu, wanapata mafunzo mbalimbali. Lakini kwa kuzingatia vipaji na nia yetu ya kukuza sanaa, tuliweza kuongeza kipengele kimoja kwenye mashindano haya. Mwaka 2017 kwa mara ya pili, mashindano yamekuwa na vipengele vitatu, yaani upigaji picha, ubunifu wa mavazi na uandishi wa miswada ya filamu. Niwapongeze sana First Group kwa kuandaa mashindano haya katika fani ya ubunifu wa mavazi, upande pia upigaji picha na vile vile uandishi wa miswada ya filamu. Maeneo yote ya matatu ni adhimu Tanzania na adhimu, of course, mengine kama ya upigaji picha tumeanzaanza muda mrefu kidogo uliopita, lakini uandishi wa miswada ya filamu ni vitu vigeni. Ubunifu wa mavazi vile vile ni vitu vigeni, ni vitu ambavyo vinahitaji kwa kweli kulelewa na kupata msukumo mkubwa kutoka serikalini. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sisi tunao wajibu kama serikali kusaidia asasi za kiraia kama First Law ambazo zinaingia katika masuala ambayo sisi upande wa serikali hatukuyawekea msingi mkubwa sana. Kwa hiyo kazi yetu sasa hivi kweli ni kuwaunga mkono kwa kila hali, na naomba niagize kitu, tuna watendaji wetu hapa wa wizara na pamoja na mkurugenzi wetu BASATA, nimesikia ukisema waje mkutane, lakini sio waje wewe ndio uitisha kikao, waite First Law. Na naomba nimalizie Lilia, nakushukuru sana personally, umefanya kazi ya ajabu sana kuinua sanaa nchini hapa. Hamna mtu wa kukulipa hapa. Nakushukuru na nawashukuru wote, viongozi wote mliokuwa hapa kwa kufanya kazi kubwa ambayo kwa kweli kama serikali hatuna cha kuwalipa. Ni kusema tu kwamba asante sana tena sana. Mimi nilikuwa nafikiri nimeona sio TV gani, kumbe ni TBC imekuja. Nimefurahi sana mmenitoa kimasomaso, kwa sababu TBC ipo hapa kwa ajili ya kutukuza
kutoa elimu kwa vitu ambavyo pengine haviwezi vikavutia watu wengine wanao ambao wanafanya hivi kwa ajili ya biashara. Lakini hii ndio kazi kubwa ya TBC. Nimefurahi sana TBC mmetoa kimasomaso. Nimefurahi, mwambie muhariri I'm very very impressed. Kwa mko hapa. Alafu naomba muitangaze vizuri. Na vile vile jamani. Hebu basi mwe mnachangamkia fursa. Sidhani kama mmeenda TBC mkakataliwa kuelezea hii First Law Tanzania ni nini, mmefanya nini. Hata mkifuruliza mara tano, mimi nawahakikishia chini ya Dr. Lioba mtapewa nafasi tu. Licha ya lengo la mashindano, vijana walipata tuzo na shilingi milioni moja kila mshindi kutoka kila kipengele. Hongera sana Masud. Sisi kama First Law tunampa mtaji wa milioni moja. Mshindi wa Bongo Style kwa mwaka huu 2016-2017 ambaye ndo balozi wetu kwa mwaka huu, na Mungu akijalia kaenda bungeni na wenzake wazee atakaposema, anaitwa Agnes Nyahonga. Jamani, kuna haja ya kumtaja mshindi au mtamtaja yeye? Mtamtaja sisi. Ni nani? Katika miradi hii miwili na mimi nipo na Bongo Style, matokeo yaliyopatikana baada ya mashindano, vijana wameweza kutangaza kazi zao. Vijana wameweza kujuana na wadau mbalimbali wanaohusiana na kazi zao. Vijana wameweza kutanua network yao katika shughuli zao. Lakini pamoja na sanaa, kwenye michezo napo hatukuishia katikati, tuliendelea tukaamua kuanzisha mashindano yanaitwa First Law Cup, hadi mashindano ya mpira kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20. Wakati tunaanza mashindano haya ya mpira wa miguu kwa vijana chini ya miaka 20, yani First Law Cup, tulikuwa tuijui hata timu moja. Ili tubidi tuzunguruke wilaya nzima Temeke kutafuta timu. Lakini katika mizunguko yetu tuligundua kwamba kuna wana michezo ambao wanakusanya vijana kwa lengo la kukuza vipaji vyao. Kwa hiyo tukaamua sasa na sisi tusitumie timu hizo ambazo zina malengo kama yetu, badala ya timu za mitaani ambazo huwa zinakusanywa tu wakati mashindano yanataka kuanza. Lengo la mashindano haya ni kuwapa nafasi vijana kujipima na kuonyesha uwezo wao. Mara kwanza mashindano haya 2015 yalifanyika katika kiwanja cha chuo cha bandari Temeke, na kilishirikisha na mashindano yalishirikisha timu 16. Timu 15 zilitoka wilaya Temeke na timu moja tu ndio ilitoka wilaya Kinondoni. Pamoja na malengo ya mashindano, lakini washindi walipata zawadi za fedha taslimu. Mshindi wa kwanza alipata milioni 2, mshindi wa pili alipata milioni 1, na mshindi wa tatu alipata 500,000. Kwa mwaka 2016 First Law Cup ilizidi kutanuka kwa kushirikisha timu kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na mashindano hayo kwa mara pili 2016 yalifanyika katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete Sports Ground pale Mnazi Mmoja. Nayo pia licha ya malengo yake ya kuonyesha vijana kuonyesha vipaji, lakini pia tulitoa zawadi. Mshindi wa kwanza alipata milioni 2, mshindi wa pili alipata milioni 1, mshindi wa tatu alipata 500,000, lakini pia mwamuzi bora alipata shilingi 100,000 na mchezaji bora alipata shilingi 200,000. Mashindano haya, jinsi ya kushiriki, timu zinajaza fomu, lakini pia wachezaji wanasajiliwa ili kuepuka udanganyifu
wakati wa kwenda wakati mashindano yanaendelea. Fomu za wachezaji zinakuwa na taarifa ya mchezaji pamoja na picha. Na sifa kubwa ni umri chini ya miaka 20. Mafanikio tuliyopata kutokana na mashindano haya, kwanza vijana wameweza kuonekana. Yaani kwa kifupi vijana wameshapata jukwaa la kuonesha vipaji vyao. Baadhi ya vijana walioshiriki kwenye mashindano pia wameweza kupata timu za kuchezea, na wengine wapo wanacheza ligi kuu, na hata wale ambao timu zao ni timu za vijana kutoka timu kubwa zinazocheza ligi kuu wameweza kupandishwa daraja kutokana na mashindano haya. Mikakati tuliyokuwa nayo kwa mashindano haya, kwa jinsi kadri yanavyozidi kuendelea, sasa hivi tunachagua wachezaji 25 bora katika mashindano wakati yanaendelea. Lakini kwa mwaka huu jinsi tulivyojipanga, wachezaji hawa 25 tutawatengenezea video, na video hizi tutaziweka kwenye ukurasa wetu maalum katika tovuti yetu. Lengo ilikuwa kuwatangaza wachezaji hawa ndani na nje ya nchi. Lakini mikakati mingine mikubwa kabisa ni kushirikisha taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na mambo ya mipira mguu. Nitoa wito tu kwa vijana kwamba FASDO milango iko wazi kwa kijana yoyote mwenye kipaji cha aina yoyote ile. Sisi tunashughulika na vipaji, tunakuza vipaji. Kwa tunawakaribisha sana vijana. Ili kushiriki mashindano yetu ambayo yanaenda kwa njia ya mtandao, ni vizuri sana kijana uwe unapitia mitandao yetu. Sisi tunapatikana kwenye Instagram FASDO Tanzania, tunapatikana pia kwenye Facebook FASDO Youth. Vile tuna tovuti yetu www.fasdo.org. Wito wangu kwa vijana, milango ya FASDO iko wazi. Nakaribishwa kuwa na kipaji cha aina yoyote, karibu sana. Na wito wangu kwa serikali, tunaiomba serikali ushirikiano wake, na pia tunaomba taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na vijana, tuko milango wazi, karibu sana tuweze kushirikiana ili tuhakikishe tunawakomboa vijana, na hasa vijana wenye vipaji. Kwa leo ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Mwisho wa kipindi kimoja ndio mwanzo wa vipindi vingine. Asanteni sana.